Rais William Ruto amewaelezea wenyeji wa Homa Bay kwa maandamano dhidi ya serikali ambayo yamekuwa yakishinikizwa na muungano wa Azimio yamewafukuza wawekezaji nchini. Na Rais Ruto katika ziara yake eneo la Nyanza kwa siku ya pili amewataka wenyeji wa kaunti hizo kuweka makali ya kisiasa kando na kukumbatia maendeleo. Na mgavana wa Homa Bay Gladys Wanga ambaye alimpokea Rais Ruto Homa Bay amesema ziara ya rais ni ya manufaa kwa wenyeji wa eneo hilo. Japo atazidi kutumikia chama chake cha ODM. Stephen Leto anatufungulia jamvi la Nipashe wikendi kwa taarifa hii. Rais William Ruto kwa siku ya pili mfululizo amekita kambi katika eneo la Nyanza. Leo akiwa mwenyeji wa kaunti ya Homa Bay, akizuru maeneo ya Suba, Mfangano na Homa Bay mjini. Rais Ruto katika ziara yake amerejelea suala la maandamano yanayoshinikizwa na muungano wa Azimio. Ruto akiwaelezea wenyeji hapa kuwa maandamano hayo ya Azimio yaliwafukuza wawekezaji nchini. Nimepata watu wawekezaji. Nimepata watu ambao wanataka kuweka vifaa ya utalii hapa kwenu. Sawa? Lakini wameniuliza jambo moja ya kwamba tunasikia huko kwenu. Unajua nikiwa huko Ulaya, wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita na ni mahali ya fujo na ni mahali ya watu inaharibiwa. Mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Aidha Rais Ruto amesema kuwa juhudi zake za kuwaleta wawekezaji nchini kutoka uhaibuni yamegonga mwamba kila wakati, kwani wengi wao wanahofia machafuko ya kisiasa. Sasa hata nyinyi mnataka kuniweka hasara. Ati sasa mimi nazunguka Kenya mzima, nazunguka duniani huko kwote, nawaambia Kenya is a good place, tuko na renewable energy, tuko na nini, mnaweza kuleta mali yenu. Alafu hapa wawekezaji wanakuja, wanakuta iko maandamano. Mali yao imeharibika, biashara yao imeharibika, lami imechomwa, mali imeharibika. We must build a country where we have a peaceful nation. Kando na hayo, Rais Ruto amezindua miradi kadhaa katika kaunti ya Homa Bay na kuwataka wenyeji kushirikiana na serikali. Ichakuliwa tutumikie wananchi, haijalishi wanatoka sehemu gani. Umeonyesha na umedhirisha kwa vitendo kwamba hiyo inawezekana. Hapo Wakula tutaweka landing site na nimepanga shilingi milioni 100 ya kufanya hiyo kazi. Mwezi wa 6 mwaka ujao hiyo landing site itakuwa imekuwa tayari. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambaye aliandamana na Rais Ruto katika ziara yake ya maendeleo Homa Bay, amesema atazidi kuungana na rais kimaendeleo, ila kisiasa bado atatumikia chama chake cha ODM. Mimi kama gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba. Lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Aidha Rais Ruto amesema kuwa atafanya kikao na rais wa Uganda Yoweri Museveni ili kutatua shida za wavuvi wa Kenya walioko ziwani Victoria, hasa kwenye mpaka wa nchi hizi mbili. Stephen Leto, runinga ya Citizen.